Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kufidia harama za bei za mafuta kwa lengo la kuwasaidia wananchi wake kutokana na bei za mafuta kuendelea kupanda kutokana na kubadilika kwa wastani wa bei za uzwaji wa bidhaa hizo katika soko la dunia. Fatma Omar anakuja na undani wa taarifa hiyo. Akitoa taarifa ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika Novemba 9 mwaka huu, afisa uhusiano kutoka mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar Sura, Mbaraka Hassan Haji, huko katika ofisi zao zilizopo Maisara mjini Unguja, amesema kuendelea kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia pamoja na gharama za uingizaji katika bandari ya Dar es Salaam na gharama nyingine zimepelekea bei za mafuta kupanda, ambapo bado serikali imeendelea kubeba gharama hizo ili kuleta unafuu kwa wananchi. Mwezi Novemba bei za bidhaa za mafuta zitakuwa ni petroli itakuwa shilingi 2300, dizeli itakuwa shilingi 2262 na mafuta ya taa itakuwa ni shilingi 1686. Tunaomba tuwakumbushe kuwa bei hizi ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021. Aidha, tunawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo rasmi vya mafuta na sio kununua kwenye sehemu nyingine. Serikali inaendelea kufidia, lakini Zura ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo kwa mamlaka yetu sisi ndo tunatoa hiyo bei kikomo, lakini kwa sababu serikali ina matawi mengi, huwa wakati mwingine hatuna nguvu ya kuweza kuzungumzia matawi mengine kama nani kafidia vipi. Kwa hiyo ndio maana huwa hatuwezi kuliweka hili wazi moja kwa moja, lakini tufahamu kwa serikali inaendelea kufidia. Sote ni mashahidi kwa bei zinaendelea kupanda. Bei za bidhaa zote za mafuta zinaendelea kupanda duniani kote. Hata nchi za Ulaya, nchi za Marekani na hata Afrika au Afrika Mashariki. Nadhani naweza nadiriki kusema kuwa Zanzibar pekee ndio yenye bei za chini ukilinganisha na nchi nyingi hata hizi za Afrika Mashariki ambazo tunafanana kiuchumi. Sababu wengine ukilinganisha labda na nchi za nje watakwambia uchumi wao uko juu. Hata ukilinganisha na nchi ambazo uchumi wetu unafanana, bei yetu bado imeendelea kuwa chini. Serikali inaendelea serikali chini ya jemedari wake Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kuwaangalia wananchi kwa jicho la huruma na kufidia. Kwa hiyo hilo tufahamu. Fatma Omar, Raylan TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.